إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zanguni katika imani. Hotuba yetu ya leo itakuwa na unwani al-akhdhu bil asbabi ma'al yaqin fi tawfiqillah, kuandama sababu na kufuata sababu pamoja kuwa na uyakini ya taufiki ya Mungu, ya kwamba Allah tabaraka wa taala kaziweka sababu kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu kaweka sababu. Angalia, alizungumza katika ufalme wa Dhulqarnain, Allah tabaraka wa taala akasema wa atainahu min kulli shay'in sababa, na kwa kila kitu tulimjalia yeye sababu. Fa atba'a sababa, akaifuata sababu. Mwisho mbele Mwenyezi Mungu kishakasema tena thumma atba'a sababa. Kwenye aya hizi wamesimama wanazuoni kwa kusema ya kwamba kwa kila kitu Allah tabaraka wa taala kaikia sababu. Kwa hivyo, kwa lolote kwa yote, kwa sisi kwenye kufika malengo tuyatakayo, ni mpaka tuandame sababu. Lakini, kama tutakavyoona mbele ya hutuba, lakini kwa kuwa tayari, kichwa cha maudhui na hutuba yetu ya leo, tayari shatuonesha ya kwamba, ni sawa mtu kuandama sababu, kwa sababu sababu zimewekwa na Mola wetu. Lakini pamoja kuwa na uyakini ya taufiki Allah tabarak wa taala, kwamba sababu pasi na taufiki hakuna lenye kuwa. Lakini angalieni, wanazuoni hata wakataka kunena kusema kabla hata ya taufiki ya Allah tabarak wa taala, ikiwa kwenye sababu sababu haijakamilika, basi hata kupata hiyo taufiki hilo kwanza lingine. Kwanza ni itimie sababu. Ndipo wakasema wanazuoni waheshimiwa, inna sababa idha ujida ujida almusabbib faqad yujadu sababa biduni almusabbib. Maneno haya ukiyapima kwa kina utakuta kweli haya maneno wamelenga ndipo. Makusudio yao wasema nini? Wasema ikipachikana sababu hupachikana natija ya lile jambo unalolitaka kwa kupitia sababu. Mfano wake, ukila ni sababu
yana tiba ya kushiba. Mfano wake, kutwalii ni sababu ya wewe kufaulu katika mtihani. Lakini wakasimama kwa kusema, huweza ikapatikana sababu, lakini natija isipatikane. Huweza ukali, lakini usishibe. Ndivyo sivyo? Lakini hapa pia tawapeleka, twende kwa ulimwengu wa leo, kwa kauli yetu sisi wa Swahili tulioshika kwa kusema ya kwamba, penye miti hapana wajenzi. Miti ipo, wajenzi utajengwa? Haiwezi kujengwa, wajenzi hakuna. Lakini pia huweza ikawa kuna wajenzi, miti hakuna, utajengeka kweli? Hakujengeki. Ni papatikane miti, kisha na wajenzi, kisha je taufikia Mungu kwenye nyumba kusimama kwa kujengwa kwa miti. Sasa ndio kauli hii wakaitumia kwa kuonesha wanazoni ya kwamba sababu zipo na watu waandame sababu ili kufikia kwenye malengo, lakini pamoja kuwa na uyakini wataufikia Mungu kwenye kuwafikia katika sababu uliyoiandama. Angalieni ndugu zanguni, sababu ya mtu kupata mtoto ni mtu kuwa na mke. Wala usipitishe kwenye akili ukanena ya kwamba si lazima kuwa na mke. Uwezo kalala na mwanamke ambaye kwamba si mke wako lakini ukazaa, huko hatuko, kwa sababu hilo hatulitambui, kwa sababu tuatambua wana waliozaliwa kwenye ndoa. Kwa hivyo tuseme ya kwamba kupatikana kwa mtoto mpaka iandame sababu. Sababu ni uwe na mke, na mke humpati mpaka uoe. Lakini huweza ukawa una mke na mwana usipate, kwa sababu taufikia Mungu hakuwafikia kwenye kupata mtoto. Angalia Mwenyezi Mungu asema, lillahi mulku samawati wal ardh yakhluqu ma yasha yahbu liman yasha inatha wa yahbu liman yasha dhukura au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima. Angalia Mwenyezi Mungu kwa hili asema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa mbinguni na ardhini. Hukiumba Allah tabaraka wa taala mahuumba anachokitaka, humjalia mtakaye tunu la watoto wa kike, na huwajalia atakaye tunu la watoto wa kiume, au humchanganyia mtu watoto wa kiume na wa kike, na humfanya atakaye Mwenyezi Mungu kuwa ni tasa hazai. Sababu zokawa nayo, lakini na mwana usipate, kwa kuwa taufiki yake haikuandama. Lakini ni kwamba sababu ziko, tuandame ni sababu kufikia kwenye malengo. Angalia mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupiga mfano wa hawa ndege na sisi. Mtume akasemaje kutuambia sisi? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuku taira takhutu khimaswa wa taruhu bitana. Lau nyinyi ingekuwa mwatawakal kwa Allah tabarak wa taala mithili wanavyotawakali ndege kutawakal kwa Allah, basi kwa wao kutawakal kwa Allah hutoka kwenye nyumba zao matumbo yao wakiwa hayana kitu kwa kutoka kutafuta riziki, lakini hurudi majumbani mwao ilhali wao wameshiba. Hawa vindege waliandama sababu ya kwenda kutafuta riziki tu, na vindege hawana ujanja kwa njia yoyote kupatia riziki. Walikuwa na uyakini kwa taufiki ya Mungu, kwa kwa Allah tabarak wa taala ndiye mwenye kuwaruzuku. Wakapata ruzuku na wakashiba na wakarudi majumbani ilhali matumbo yao yamejaa. Kwa hivyo lazima sababu ziandamwe. Wanazuoni waheshimiwa wasema, annal insana, hakika ya mwanadamu, alayhi an ya'khudha bil asbab,
ni mtu andame sababu. Wala yaatamid alaiha, lakini usitegeme sababu. Lianna al-itimada ala al-asbabi shirkun fi tawhidi. Kwa sababu, kutegemea sababu ni shirki ya kumpwekesha Allah tabarak wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lianna sababa, kwa sababu ya sababu, la yadhuru, sababu haidhuru. Wala yanfa'u, wala hainufaishi. Wala yu'tui, wala haitoi. Wala yamna'u, wala haizui. Wala yakdhi, wala yahkumu. Wala haikati jambo lolote sababu, wala haikumu. Yote hayo yafanywa na nani? Yafanywa na Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu zangu, ni pasi na sababu hufiki kwenye malengo. Na kuna watu huandama sababu wakayapata walioyakosa. Na kuna watu huandama sababu kutaka kuvunja wayatakayo kuyavunja siku zote, lakini sababu hawana. Huwezi kufikia kwenye malengo pasina kuandama sababu na pasina kuandamandia. Tawapa mfano. Kwa hali nzito tulionayo sasa hivi ya jekejeke kubwa linalovuma ndani ya nchi yetu, na hususan mwambao wa pwani, na hususan katika Blue City, jiji la Mombasa. Ukizanguni, alitoa kauli gavana, na naomba safisha mashikio na unipulike vizuri sana, na tuna uwajibu na haki kuzungumza lolote juu ya mimbari kwa mujibu wa mambo yanayotendeka katika jamii. Na madamu tuko kwenye nchi hii, yoyote yanayojiri tuna uwajibu sisi kwenye kuambizana. Licha ya nchi hii, hata ulimwengu mwingineo, tunao lazima wa sisi kuambiana ili tupate kufahamu kwa yale yanayoendelea katika ulimwengu. Basi gavana alisimama kwa kupiga marufuku mingoka na marungu. Angalieni, kwa wale wauzaji walisimama kwa maneno makali ya kutaka kutetea kwa kila namna kwamba biashara yao iendelee. Bali kuna mmoja aliyotoa klipu ya dakika 7 na masekunde, ambaye kwamba alikuwa yuko kwenye gari lake, kwa maneno makali aliyoyatoa mpaka akasema ni wakati wetu wa sisi kuungana, yani wao kwa lengo la kutetea mingoka na mirungi. Angalia, kwa kauli yake aliyozungumza huweza ikawa kuna utafaruku kwao, lakini kwa kuwa limeingiliwa jambo lao, wameungana wote kutaka kulitetea lililo lao. Kwa hili wameandama sababu ya muungano wao kwa kutetea kilicho chao. Ajabu iko kwetu, yakizungumzwa kuhusu marufuku ya mingoka na marungi, yale ayasemayo Abdulswamad Sharif Nassir gavana, yale si yake, yale ya jamii. Na akizungumza vile ni kwamba mkiniunga vilivyo kwa hivi, naweza kuitetea hayo ama naweza kulitetea hilo. Lakini la kusikitisha ni kwamba si walisimama Waislamu kwenye mitandao wanaotetea marungi na mgoka kwamba uwacho ama yawacho yaingie marungi na mgoka. Mimi kimimi, kielimu yangu ndogo alionipa Mungu, nina shaka na Muislamu asimamapo kutetea munkar. Muislamu wa uhakika na Muislamu wa kweli hasimami kutetea munkar. Usimamapo kutetea munkar, tuna shaka na Uislamu wako. Iweje utetee jambo kwanza aslan ni munkar, pili
ni jambo ambalo kwamba limeturegesha nyuma kwa mingi bali kwa yote. Jana mmoja anambia katika mazungumzo, mmoja muhadithi ya rafiki yake asema kwa hili kubwa na kando na hayo, asema ya kwamba ni kila mgoka siwezi kustarehe na mke wangu. Mke siku hiyo akaja juu akamwambia, wiki hii usipolala na mimi takwenda nje kumtafuta mtu. Sasa huyo no hadithi asema siwezi mimi kuwa tangoka, yani yuko radhi kwa lugha nyingine mke wake akaziniwe, lakini marugi na ngoka hawezi kuwata. Hilo njambo la kutetewa, hilo njambo la kutetewa. Zimetoka kauli tele kwenye TikTok kwa kila mmoja kutaka kuunga kwa waungao, kwa wale wasimamao kuunga kwao, kwa mfumo wa kuleta vipindi katika TikTok, na wengineo kwa mfumo wa kujitokeza kwa sura zao kutaka kuyatetea hayo kwa njia ambayo kwamba hata si ya kimsingi. La kunisikitisha sana ni kwamba wametoka na wanawake hutetea ngoka. Mwanamume akila mwashotele wa kuwashwa kujikuna masaa 24 hakuliweza hilo gati wala ngoka. We mwanamke dhaifu, na mwanamke hapa nitaka kusema, jidai utakavyojidai mwanamke, una ujanja. Leo kuna wanawake utaka kujifadhili, kuna wanawake mpaka utaka kushindana na mume. Huwezi mwanamke kushindana na mume. Na vipi hayo yote yamejaliwa na Allah tabaraka wa taala, lakini leo dada zetu mwajidai, na leo wake zetu mwajidai kwa kuwa ati waweza kushindana na mwanamume. Si mpaka wengine usema tafuta kazi uwe na kazi, ukiwa na kazi mume wako hakutambii ndani ya majumba. Puu, mume mume tu, na ukawama alipawa na Allah tabaraka wa taala. Huwezi kujifananisha na mwanamume katu, kama ambavyo kwamba mwanamume hawezi kujifananisha mwanamke katu. Wewe angalieni mwanamke anainua jimu wasawa na mwanamume, utamwona kama robot kwa kuwa silage lile lile la wanaume. Na mwanamume naye hata kwa usukuma mkono vipi na kuulegeza hawisawa na mwanamke, lile silage lile la mwanamke. Lakini wakajitokeza kwenye mitandao wengine usema mimi huwa silali kwanza mpaka niwaangalie wanangu, baada wanangu nshawaangalia ndio hapo tena nami kalala. Hiyo ndio dalili ya kwamba kulangoka. Yule mwana akiingia nyumbani kikuona wewe hulangoka, ni picha gani na taswira gani unamuonesha mtoto wako kwenye kuyachukua yale mafunzo? Mwingine hunena ya kwamba tuateni tule kwa raha zetu, na hunena hayo mwanamke na mdomoni yako. Ya ilahi tupe kuwa na nguvu, tunusuru mola wetu kwa nusura unaijua wewe, lakini si ajabu tukaghariki katika hii dunia. Manake mambo yamekuwa sasa yaenda sivyo kabisa, tumetoka kwenye mwelekeo. Hata kama yataka kutetewa mgoka na marungi, basi wateni waume watetee. Lakini ati halitoshi hilo, hujitokeza wao ati wanawake ndio wenye ndimi ndefu kutoka na wanaume wengine, ati hamkuona lengine isipokuwa mgoka. Na mgoka kidogo, asilimia 80 na kwa ushuhuda wa kauli wa msimamizi wa potrizi anambia mwenyewe, wingi wameletwa hapa kwa kufetuka akili kwa mgoka. Vijana hututoka mkononi, vijana waharibikiwa na mambo. Ati utasikia mtu unena kwamba la kwanza msizungumze mgoka na marungi, la kwanza zungumzie ni kazi. Kazi mkipao mtaweza, siliwaambia mimi kazi si kwamba hakuna kazi, zipo ni hatutaki kufanya kazi. Hao hao
tuwaita wabara. Wabara upa wakazi? Wabara upa wakazi, tunenenia haki. Hawapawi kazi wabara. Kipita pale laitu utasikia. Shingimia kiatu, shingimia kiatu, shingimia kiatu. Utaona wazee kwa watoto namna wanavyojihami kwa watu kubeba magunia. Na watu wameka mamboga na manyanya. Kwa kwenda mbio kutafuta riziki siku ya tatu ya nne ashakuwa mwingineo. Sisi wale hatuwezi hata kufanya hizo biashara. Na licha ya hayo na tukigomewa tukiambiwa ya kwamba viazi haviji, watu walianza kulalamika, takuwaje kuhusu chipsi tapanda bei. Hai. Kiazi tukuambiwa hakiingii, tushakorogeka, manake pilau kiazi, kiazi cha karai kiazi, mtuzi kiazi, biriani kiazi, chipsi kiazi, katlesi ni kiazi, na kila kitu kiazi. Sasa wakajujua mpaka wakasema ya kwamba, hatuwapelekei hivi vitu tuwaone vile namna itakavyokuwa. Wao wakifanya hivyo, tukatishika sisi, lakini si kututisha yale. Kwa sababu yale mali pia si yao. Wakia watawao kule kwao kutaharibikiwa. Lakini nasema hapa, siungi kwa kusema ya kwamba nataka kuwa kashifu wao. Nataka kuambia ya kwamba hata mkiona usawa kwenye mambo na mkitaka kutetea yaliyo yenu, simameni kwa usawa na haki, msisimame kiubatili na kishindo. Leo kwa mgoka na marungi, kwa hili ambalo kwamba laendelea, tumetukanwa wapwani kupita kiasi. Watu wakataka kufunga mageti ya Kongowea, mali yasiingie. Hatia ni mgoka na marungi. Lakini mimi pia nina swali nataka kuuliza. Kwale county silibani mgoka, na mbona halikuzuka vuguvugu hili na fujo hili linalozuka Mombasa? Ina maana kuna watu huitizama Mombasa kwa njia ambayo kwamba hata sisi wenyeji tuitizami. Matajiri wameketi uiangalia Mombasa. Wanasiasa wameketi uiangalia Mombasa. Na kila mmoja ajaye Mombasa huiangalia Mombasa kwa kujinufaisha na Mombasa. Sisi wana Mombasa, Mombasa tuiangalia vipi? Nasaha yangu kwa mashehe. Mashehe nyinyi nitegemewa. Na mimi naamini mashehe ni sauti kubwa sana. Na lao mashehe mtasimama kutaka kuyapeleka mambo biidhnillahil karim, mambo yatakuwa mazuri. Lakini angalia hata sisi mashehe, wallahi kwa sasa hivi tuko kule kule tu kwenye mtafaruku, na kila mmoja kuwa na upande wake. Mpaka leo hii, hii hali namna inavyokwenda, mpaka leo hii sisi bado, mimi nitaka nikitoka hapa niende nikaangalie YouTube, shehe fulani amenena nini, wapi kwenye fataha ametia kasiri, na kwenye kasiri ametia dhuma, niandae darasa ya masaa mawili ya wiki nzima kwa mimi kumfanya irati. Si haki mashehe pia. Wallahi si haki. Na hili litukueni. Na mashehe pia mutakuwa masuul. Na iko kauli mashehe unena kwamba sio shehe peke yake kataze munkar. Twalikubali pia hilo. Lakini mimbabi au la kwanza mashehe, awamu nas wasipojua munkar kitu gani na kuoneshwa hili jambo ni la munkar, watakataza vipi? Mpaka wasimame mashehe kwanza. Lakini mashehe ndo sisi kwanza hununuliwa. Hununuliwa ukati wa mfukoni. Hata munkar alokuambia Mola wako ukanye, huwezi kukanya. Hatia shilingi 2000 na shilingi 2020. Ndio hali ya umma namna inavyokuwa sasa hivi. Wallahi ndugu zanguni, fungueni mato. Na nikisema tufungue mato, sio kwamba tuwapinge wale watupingao. Tushindane na wao kama wao wanavyoshindana na sisi. Wao wakilima na sisi twalima. Wao wakivuna na sisi twavuna. Wao wakipanda na sisi twapanda. Wao wakifuga na sisi hufuga. Wanyama wakifugwa na sisi tuwafuge wanyama. Hayo ndio yanostahili kuwa. Lakini angalia,
kwa sisi kwamba hata haya yetu akili zetu hazifanyi kazi. Angalieni Lamu. Lamu leo ngapi watu samaki wao haribika na watu biashara zao zimekoma kwa mambo mawili. Kwa la kwanza, tatizo kuu la stima. Paka mwanamke ujitokeza kusema kwamba si asili yangu kuingia kwenye TikTok. Lakini nimeingia kwenye TikTok kwa sababu ya hali inaoendelea kwetu sisi, kwa unyonge tunaoona na kuoneshwa. Leo imekuwa hakuna biashara tunazoweza kuzifanya kwa kuwa stima hakuna. Lamu hakuna viongozi? Lamu hakuna waliochaguliwa? Sasa ina haja gani ya kuchaguliwa kupelekwa mbele ili uje utete jamii? Juzi CS Murkomen azungumza kuhusu masala ya kibiashara. Huyu ni waziri wa barabara na usafiri, roads and transport. Akatoa kauli iliyonifurahisha sana kwa kusema ya kwamba kuna kazi huku, matajiri leteni magari yenu yafanye kazi. Kuna mizigo yastahiki kutolewa Lamu kupelekwa Moyale. Kwa takani wa malori 2400. Lakini mpaka sasa hivi yamepatikana malori 100. Kamunga mkono kwa kututakia kheri, manake mwisho alinena ni kazi kwa watu wa Lamu, ni kazi kwa watu wa Moyale na majirani walioko Lamu na wengineo. Lakini angalia kwenye mazungumzo yake mpaka alisema kuhusu barabara ya Gamba lisiwe ni tatizo, kuna mambo toshughulikia na kuna njia mbadala tumefanya, mizigo huweza kupita bila wasiwasi. Murkomen, tumuitae si wetu, tumuitae kwamba ni mbara si wa huku, lakini asimama kwa barabara iliyopatika Lamu. Uona viongozi wa Lamu kwenye kulinena hilo, zimesimama kazi. Kilioko Lamu Lamu na kilioko Mombasa Mombasa. Na ikiwa kutatumika ni vihori, na vihori na resingoti zimeua watu na sote ni mashahidi. Sasa sisi tujiulize, tunani na tuna nini? Lakini kote huko ni kutokuwa na malengo, na mpaka zile sababu sisi tumezisahau yenye kutufikisha sisi katika malengo yetu. Angalieni hili hili la Marungu. Gavana amepijana, limepanda kwa kupandisha ushuru, lakini wamezungumza juu ya ushuru kupanda, hivyo hivyo yataingizwa. Ni pale pale tu kwamba litaliwa gati. Lakini tuweza tukasema kwa lugha nyingine, na wengine hunena ameangalia kura zake za 2027, pia kwa upande tuweza tukasema pia tumlaumu kwa hili. Ikiwa hata tasimama kwa kuangalia kura zake 2027, sawa sawa, kwa sababu ameangalia takosa kura za Wameru, takosa mimi kura za hawa watu. Sisi huweza kumwambia tu kwa maneno, bali hata kwa maneno kuna watu wamkosoa na kukosoa jamii kwa kusimama kwa kupinga mgokana Marungi. Kura hatuna. Wingi wetu leo ndani ya Mombasa, na kulingana na wageni walioingia Mombasa, kulingana na kura walizonazo, na kulingana na mambo yafanyayo, sisi si wingi tena hata kama tuko kwetu. Sisi si wingi tena hata kama tuko kwetu. Tumeshindwa sana, na tusipoamka tutazidi kushindwa. Vijana, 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 mgokana Marungi na aina yoyote ya ulevi, tusingoje serikali kukataza hilo. Tufahamuni tu kama vijana wa Kiislamu, Mola wetu hayataki hayo. Halitoshi hilo kwamba Mola wetu ametukanya hayo? Hatutosheki sisi kwa namna tunavyoona hali ya majumba namna yanavyokwenda leo? Hao wengine wasema mimi single mother. Single mother sawa,
Twakuunga mkono usimame na wanako vizuri, lakini hii sababu ya single mother, utakuta ya kwamba kuna watoto ndugu zangu ni wanaume, kuna watoto baba zao wako hai, huwezi kumwangalia mwanako kwa hamu yako ya marungi. Mie ukiipata badili umpeleke mtoto wako ungawasima, wewe ufikiria mgoka, wewe ufikiria marungi, kisha maskani ulimi mrefu, tuwate tule kula na nyumbani kutaliwa. Lakini hali ni nzito na hali ya sikitisha. Tusimameni kisawa sawa. Na wallahi wabillahi watallahi na wapia, na haya yashikeni nikiwa niko hai, na kama nimekufa mutakuja nikumbuka. Sisi hudai miji tumeikosa, tusipobadilika tutaikosa miji. Sikuna watu kwa madeni yao ya marungi wamepokonywa majumba. Ukienda pale ukitukua huandikiwa tu. Huandikiwa pale. Wewe huona raha. Na mtu wa marungi tabu yake hali peke yake, ulisha na watu ati nsifu. Ajabu kwamba kama ntamu, mbona umkila hamumezi? Manake kila kilichotamu wa umezwa. Nyinyi ukitema sili yake kitungu. Lakini mtu hulae, akaandika na marafiki huona fahari. Ukiandikiwa pale 1,300, mara 1,700. Kuna mmoja alikwenda mpaka zikafika 700. Zilipofika 700, mmero akamweka chini akamwambia, hapa ilipofikia hii deni kubwa, sasa nilipe. Hana kazi afanyao, kwenda kukopa tu pale. Kumbe mmero ilikuwa amemtarget mahali anapotaka yeye. Akamwambia, si hii nyumba yako? Nikate hii pesa yangu, kisha ambacho kwamba kitakachobakia nkuongeze mambo yaishe. Kwa kupenda gati akanena sawa. Nyumba ile tutafuteni na mahali pa kwenda kuishi, manake hata utange kumejaa. Tafuteni kwengine, naona safari tutaishi na manyani na tumbiri hoko. Twatolewa miji, uchukuliwa hii nyumba ikachukuliwa. Na kwenye kuchukuliwa nyumba, hata hiyo pesa kupawa, pesa pia kawa huenda kutukua marungi mpaka nyumba kapokonywa. Ni haki leo simama po watu kupinga marungi na mgoka, husimama Waislamu kutaka kuwatukana Waislamu wenzao juu ya hilo? Mungu ni hakimu, tena ni hakimu wa haki, atahukumu kwa namna anavyojua yeye. Ndugu zanguni, tukomeni hapo, sikuimaliza hutba kabisa kwa kuonesha al-akhdhu bil asbabi ma'al yaqin fi tawfiqillah. Kwa sababu gani sikumaliza? Kulingana na wakati haututoshi. Nitaamua biidhnillahi al-karim kuanzia sasa hivi tumalize mapema, kwa kuwa huenda sana kwenye hutuba, hatutaki kuwachokesha kwa hayo. Lakini pia nataka kuambia kwamba njoo mapema nawe ili hutuba ishe mapema. Usilalamike kwa hutuba kuisha kuchelewa, nawe huji mapema. Sasa uje kasorobo msikitini, hutuba hiyo ianze saa ngapi? Njoo mapema. Kisha pia nataka kulinena kwa kufunga hutuba yangu ya kwanza, ni kwamba tufahamuni ya kwamba hakuna kilichotamu kama maneno ya Mungu. Na haya maneno ndio yenye kutuliwaza na kutupa pumbao, la sisi kupumbaa hapa duniani na kesho akhera. Tukua dakika 20 ziada kwa kusikia maneno ya Mola wako, hakuna hasara kwa hilo. Wewe ukiatakula siku moja au siku nne kwa mwezi mzima kwa hutuba ya Ijumaa kuzidi dakika 10 ama dakika 20, wewe utakufa? Wewe utahasirika? Kuhasiriki kwa hilo. Tukija Ijumaa, hii ni fursa. Na ukimwona shekhe hunena ya Mungu, taka uwe moyoni usema shekhe naendelee. Na taka iwe na sikitiko hutushika ndani ya nyoyo zetu kusikitika kwa hilo. Lakini nataka kuambieni ya kwamba tujeni mapema ikiwa kweli tutataka hutuba ziishe mapema. Tusitake sana sisi
kuangalia wakati wetu kwa mambo ya dunia, tuangalieni na nyakati zetu kwa mambo ya akhera. Si tutakufa. Haya, wewe wakimbia, wewe watakwenda kula, ati waenda kazini, tuko radhi. Swali msikiti ulio karibu na kazini kwako, ili usichelewe. Lakini taka pia tufikirie wanadamu, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu niko tayari nikose mambo yangu, lakini mpate neno la Mungu. Kuna watu wamekuwa tayari kwa kuacha kazi zao. Si kuna watu ambao hamuna ruhusa kwenda kuswali Ijumaa, na watu wakatoka wakaja msikitini kuswali, na bosi akawafuta kazi. Kwa ushuhuda, mtu kuniambia mwenyewe amepata kazi zaidi ya ile aliyokuwa nayo. Mambo pangwa na Mungu. Hata mwenye kampuni analipi la kukupa, analipi la kukufanya. Lakini nataka kuambieni ya kwamba tutumieni nyakati vilivyo, kwa kila upande. Wakati haunasi, sisi tuna shida kwenye kutizama mambo. Kila jambo twalitizama vile vile kila siku, tusitizame mambo vile vile kila siku. Jana tusitizame kama leo, na leo tusitizame kama kesho, la kesho tulifanye leo, na leo tulifanye sasa. Na lengine, kwa kufunga mazungumzo, nataka kuambia, pendeni kuambiwa na kusikia munayostahiki kuambiwa na kusikia. Musipende kuambiwa na kusikia munayopenda kusikia. Menipata hapo? Maneno sike vizuri sana. Tupende kuambiwa na kusikia tunayostahiki kuambiwa na kusikia. Tusipende kuambiwa na kusikia tunachopenda kuambiwa na kusikia. Vitu viwili tofauti. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Ndugu zangu vijana, kulingana na hotuba yetu ya leo ya kuandaa, sababu ni mingi tunayoyataka. Kwanza tutataka kula, pili tutataka kuvaa, tatu tutataka kusomesha kwa kuwa tuna watoto, nne wingi wa vijana ndio wanaoangalia wazazi wao. Nasaha yangu, tuandameni sababu ili tufikie kwenye taufiki ya Mungu kwenye mambo. Kivipi? Kwa sababu pasina kuandaa sababu hatuwezi pata taufiki Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tufanyeni kazi vijana Mombasa. Mimi naamini we are capable of that. Na kufanya kazi sisi tuwaweza, ni kuamua sisi marijal, sisi wanaume mabarobaro, tuoneshe ulimwengu yaliyopita yamepita. Sasa hivi tumeamka na tuko tayari kuwa watu wa kisawa sawa. Wale watutekao wasituteke tena, wale watuonao hatufai tuwafahamisha kwamba ni ufahamu wa makosa. Sisi hufaa na sisi huweza kama wao, bali zaidi ya wao. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Allahumma ja'al hadhihi jama'atana jama'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subula salam wa janibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa ladhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salaam.